Habari mpya kutoka katika siasa za kimataifa sasa zinagusa moja kwa moja wananchi wa Kenya. Serikali ya Urusi imekubali kusitisha kuajiri raia wa Kenya kupigana vita dhidi ya Ukraine baada ya ripoti kadhaa kuonyesha kuwa vijana kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wamekuwa wakijihusisha katika vita hivyo. Taarifa hii imethibitishwa na waziri wa mambo ya nje wa Kenya, Musalia Mudavadi, akisema kuwa mazungumzo ya kidiplomasia yamezaa matunda. Lakini swali kubwa linaibuka: kwa nini vijana wa Kenya walikuwa wanaenda kupigana vita mbali kabisa na nchi yao? Na hatua hii mpya ya Urusi ina maana gani kwa usalama wa vijana wa Kenya na uhusiano wa kimataifa? Endelea kuwa nasi katika habari moto za sasa ili kuelewa kwa kina kilicho nyuma ya taarifa hii muhimu. Lakini kabla hatujaendelea, hakikisha umebonyeza kitufe cha subscribe, piga like na usisahau kushiriki video hii kwenye comments ili habari hizi muhimu ziwafikie Wakenya wengi zaidi. Moto TV Kenya inaleta habari kwa wazi, uchambuzi wa kina na simulizi zinazosaidia jamii kuelewa kinachoendelea duniani. Naitwa Ogara Brian Osoro. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Kenya, serikali ya Urusi imekubali kusitisha mara moja uajiri wa raia wa Kenya kujiunga na jeshi lake kupigana katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Taarifa hii ilitolewa baada ya mazungumzo ya kidiplomasia kati ya serikali ya Kenya na maafisa wa Urusi kuhusu usalama na ustawi wa raia wa Kenya wanaoishi au kufanya kazi nje ya nchi. Kwa muda mrefu sasa kumekuwa na ripoti zikionyesha kuwa baadhi ya vijana kutoka Kenya walikuwa wakisafiri kwenda Urusi kwa ahadi za ajira au masomo, lakini baadaye walijikuta wakipelekwa kwenye mafunzo ya kijeshi na hatimaye kutumwa kupigana katika vita nchini Ukraine. Hali hii ilizua wasiwasi mkubwa nchini Kenya, hasa baada ya baadhi ya familia kuripoti kuwa ndugu zao walikuwa wamepoteza mawasiliano baada ya kusafiri nje ya nchi. Taarifa kutoka Ukraine mapema mwaka huu zilionyesha kuwa zaidi ya watu 1780 kutoka mataifa 36 ya Afrika walikuwa wanapigana pamoja na wanajeshi wa Urusi katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Ingawa idadi halisi ya Wakenya katika kundi hilo haijathibitishwa wazi, ripoti hizo zilionyesha kuwa vijana kutoka mataifa kadhaa ya Afrika walikuwa wamejiunga na jeshi la Urusi kwa sababu mbalimbali, ikiwemo idadi za kazi, uraia au malipo ya kifedha. Serikali ya Kenya ilichukua hatua haraka baada ya taarifa hizi kuanza kuibuka. Wizara ya Mambo ya Nje ilisema kuwa ilianzisha mazungumzo ya kidiplomasia na serikali ya Urusi ili kuelewa mazingira ambayo raia wa Kenya walikuwa wakijiunga na jeshi hilo. Hatua hiyo ililenga kuhakikisha kuwa raia wa Kenya hawatumiki katika vita vya kigeni bila ulinzi au uangalizi wa serikali yao. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Kenya, mazungumzo hayo sasa yamezaa matunda na Urusi imekubali kusitisha mara moja uajiri wa raia wa Kenya katika jeshi lake. Hii ni hatua muhimu inayolenga kulinda vijana wa Kenya dhidi ya hatari za vita vya kimataifa ambavyo havihusiani moja kwa moja na taifa lao. Vita kati ya Urusi na Ukraine vimeendelea kwa muda mrefu na vimehusisha siasa za kimataifa kwa kiwango kikubwa. Mataifa mbalimbali duniani yamekuwa yakichukua nafasi tofauti kuhusu mgogoro huu, huku baadhi ya nchi zikiunga mkono Ukraine na nyingine zikidumisha uhusiano wa kidiplomasia na Urusi. Katika mazingira haya, kumekuwa na ripoti kwamba baadhi ya mataifa yamekuwa yakitafuta wanajeshi au wapiganaji kutoka mataifa ya nje ili kuongeza nguvu zao katika vita. Wataalamu wa siasa za kimataifa wanasema kuwa hali hii si mpya katika historia ya vita, kwani mara nyingi mataifa yanapotafuta nguvu zaidi hujaribu kuajiri wapiganaji kutoka mataifa mengine. Hata hivyo, suala la vijana wa Afrika kuhusishwa katika vita vya Ulaya limezua mjadala mkubwa. Wachambuzi wanasema kuwa changamoto za kiuchumi na ukosefu wa ajira katika baadhi ya mataifa zinaweza kuwafanya vijana kuvutiwa na ahadi za kazi au malipo makubwa nje ya nchi bila kuelewa hatari zinazoweza kuhusika. Kwa upande wa Kenya, serikali imekuwa ikisisitiza umuhimu wa kulinda raia wake na kuhakikisha kuwa wanapata taarifa sahihi kabla
ya kusafiri au kukubali ajira nje ya nchi. Hatua hii ya Urusi kukubali kusitisha uajiri wa Wakenya inaweza kuonekana kama ushindi wa diplomasia ya Kenya na pia kama ishara ya ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili katika kulinda ustawi wa raia. Kwa vijana wengi wa Kenya, habari hii inaweza kuwa onyo muhimu kuhusu hatari zinazoweza kujitokeza wakati wa kutafuta ajira nje ya nchi. Wataalamu wanasema kuwa ni muhimu kwa vijana kuchunguza kwa makini ofa za ajira za kimataifa na kuhakikisha kuwa zinapitia njia rasmi za serikali au mashirika yanayotambulika. Serikali pia imehimiza wananchi kuwa makini na matangazo ya ajira yanayoweza kuwa na masharti yasiyoeleweka au hatari zilizofichwa. Hii ni kwa sababu katika baadhi ya matukio watu hupewa ahadi za ajira nzuri, lakini baadaye hujikuta katika mazingira hatari au yasiyotarajiwa. Kwa sasa hatua ya Urusi kusitisha uajiri wa Wakenya inaweza kusaidia kupunguza hatari hizi na kuhakikisha kuwa vijana wa Kenya hawajikuti katika migogoro ya kijeshi ya kimataifa. Kwa ujumla, taarifa hii inaonyesha umuhimu wa diplomasia katika kulinda maslahi ya wananchi. Pia inaonyesha jinsi masuala ya kimataifa yanavyoweza kuwa na athari moja kwa maisha ya watu wa kawaida katika mataifa tofauti duniani. Hatua ya Urusi kukubali kusitisha uajiri wa Wakenya inaweza kuwa mwanzo wa mjadala mpana kuhusu usalama wa ajira za kimataifa na wajibu wa serikali kulinda raia wake popote walipo. Hiyo ndiyo ilikuwa habari moto ya sasa hapa Moto TV Kenya, tukikuletea taarifa muhimu kutoka Kenya na dunia nzima. Ikiwa umeipenda taarifa hii, usisahau kusubscribe, kupiga like, kutoa maoni yako na kushiriki video hii ili habari hizi ziwafikie watu wengi zaidi. Mimi ni Ogara Brian Osoro na hii ni Moto TV Kenya, ambapo habari zinawaka moto lakini ukweli unabaki kuwa mwanga. Tukutane tena katika toleo lijalo la habari moto za sasa.